Sinyorangi club kerja Bandari FC magayo kumo rutaisi kumo kochobo na juni barasa kwenye lakubwa atalibagiri yobu na moro kia wei klubu ikio nikubono ritukudera banya lakubwa wako moreta asabone timu yyo Ken Odhiambo wanya lakubwa kakurai timu yriye ya Emerging Stars na bago romo assistant coach ase timu yriye ya Rambe Stars wano nigaremo omu igiri yomu ya se klubu kia Bandari na bago igoni kada chukua okonywa na John Baraza niki karugia kurekana ritukudera se kauntiri ya Mombasa. One thing, you know, the strength of a team should be more than the strength of individuals. So the first thing is to make sure we are united as a team, we play as a team, not only on the pitch and also outside, because I believe a team is not built only in the field, it's also built outside. So there's some ways which we'll come up with. The kind of training, we'll try to bring in new methods of training so that we can make the players even better. Jambo la kwanza ni kuambia tu mashabiki tunawapenda, na la kwanza ni kama tutakuwa na some meetings na fans kupata some ideas from them, and then ku mostly kwa wiki kama tunakuwa tunapatana nao mara moja kwa wiki tukapata ideas from them, and then pia tukwa share what we have in mind, because we said this is not an individual thing, it is a team effort. Asante. Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao mikataba imeisha, wametoka katika timu, na hiyo ndio hali ya mpira. Utapata mchezaji mkataba umekwisha, yeye mwenyewe ako na malengo yake kadhaa, so hatuwezi kuwazuia. Area zile ambazo kuna pengo tuweze kujaza. Na kama mnapotujua Bandari, tunaangalia kila namna, tunaangalia wachezaji wenye uzoefu hadhi za juu, na pia ni timu ambayo pia tunaangalia upande wa vijana, youth. So tutaangalia katika youth system yetu wale ambao wamekomaa pia wapate hizo fursa, na pia tutaangalia, sitaki kumzungumzia coach, najua amekuja na mikakati ameweka, so nitaomba tu tumpe fursa.